wewe umeiva. Nimeona ngoja. Mbaya sana. Sawa sawa. Sasa mzee mkandamizaji anataka kuingia kwa mahubiri. Tunataka kuanza kujifunza. Tunataka kuanza kusoma neno. Kuhusu huyu Mungu wetu. Na wewe uko na Biblia yako tayari? Nilikuwa nakutafutia na macho. Nilikuwa naangalia. Wewe na wewe nikusaidie tu na hii. Hiyo ingine, tuliweka kava zote, sasa zinafanana. Tunafaa tu wajaribu kuangalia ni jinsi gani Mungu alikuwa anajaribu kuweza kuwaweka wana wa Israeli karibu na yeye ili waishi maisha ya kumtegemea. Wewe ukaulizwa ni mbinu gani ambazo Mungu angetendeka kutumia ili wana wa Israeli waendelee kumtambua kama Mungu na kumtegemea. Ni njia gani angefanya? Wewe ungeulizwa, umpe maoni, nisaidieni kwa mtazamo wako, ndio hao watu wawe karibu na yeye wamtegemee. Ni nini angefanya? Angewapea mara moja, anafanya wengine anawapea, anafanya yeye ni sehemu moja. Sawa, anawapea nini sasa? Kama anawapea kama chakula, lakini kuna season inakosa, then wanarudi kwa kindele anawapea tena. Yeah, si jibu mbaya. Haya, mwingine wewe unge advice aje Mungu? Ndio aweze hao watu amewatoa Misri. Amekuja nao, ameeleza sheria, amri na maagizo, akamaliza. Alafu akarudi akaandika kitabu kingine inaitwa Kumbu Kumbu. Kwa nini pia akaandika kitabu cha Kumbu Kumbu inaitwa La Torati? So inamaanisha Torati yenyewe iko, si ndio? Torati si Deuteronomy? Si inaitwa Kumbu Kumbu? So inamaanisha Torati iko. Na hiyo Torati iko wapi? Ndio sasa mnisaidie. Ndio tuje hapo. Torati inaweza kuwa wapi? Kwa sababu hiyo kitabu inaitwa Kumbu Kumbu. Na Kumbu Kumbu tunajua ni kitu kukumbuka. Alafu la Torati, which means Torati iko mahali imewekwa. Sasa hii inakusaidia kukumbuka vitu ambavyo Torati. Haya, Torati iko wapi? Torati iko wapi? Sababu hiyo inaitwa Kumbu Kumbu la Torati. Ama haijaandikwa hivyo? Imeandikwa hivyo. Sasa nafaa kujiuliza Torati yenyewe sasa iko wapi? Hilo ni Kumbu Kumbu. Ndio tunazungumzia Mungu vitu angetumia kuweka watu karibu na yeye. Sasa ndio nafaa kwa, ndio naona hapa anasema Kumbu Kumbu la Torati. Ina maana ya kwamba hawa watu uwezekano wa kusahau ni mkubwa sana sana. Ndio sasa akaandika, kamaliza, akarudi akaambia Musa, acha tuandike ingine hii ndio iwakumbushe ile. Sasa hiyo tutatafuta baadaye, tutaangalia Kumbu Kumbu la Torati. Lakini sasa tuangalie hapa Mungu angefanya nini ili kuweka Kumbu Kumbu. Hiyo ni sehemu moja, inajaribu kutuonyesha ni njia moja Mungu alikuwa anataka kuweka watu karibu na yeye, ndio akatumia pia hiyo Kumbu Kumbu. Ungemwadi wewe ungefanya nini wewe mtazamo wako? Saidia Mungu ajiwekee hawa watu wasiende mbali na yeye. Nini ingine kifuata? Naambiwa hapa ya kwamba ni kuwapatia kidogo, alafu wakae wakule ishe wakuje. Sababu mara nyingi tukikumbana na changamoto za maisha, sisi badala ya kurudi kwa Mungu tunaanza kumlaumu Mungu. Kwa nini hii imekosekana? Tunakosa kuelewa ya kwamba imefanyika hivyo ndio tuende kwake, tuendelee. Yeye anataka tumtegemee. Haya, nisaidieni. Mimi kwa mtazamo wako please. Mwingine anatumia kuamshia magonjwa. Wanapopona, tena umeenda tena ashinda magonjwa kwa watu. So, watu wakiletewa magonjwa pia wafurahi?